Talaki huyo akiripoti kutoka kaunti ya Mombasa. Na sasa tuelekee kaunti jirani ya Kilifi, ambapo wadau wa sekta ya uchukuzi pamoja na wafanyabiashara katika mji wa kitalii wa Malindi wanaendelea kutoa wito wa amani wakati huo kampeni na baada ya uchaguzi mkuu. Wanadai wapo uchaguzi utaleta utata, huenda sekta ya utalii ambayo imeanza kuonyesha dalili za kufufuka ikasambaratika tena. Zomolo Wanje na taarifa hiyo. Uchaguzi mkuu unapowadia hapa nchini, wadau wa sekta ya uchukuzi hapa katika kaunti ya Kilifi pamoja na wakazi kwa jumla sasa wanatoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuhakikisha kwamba wanadumisha amani wakati wa kampeni na baada ya uchaguzi. Na tunachukua fursa hii kupenda kuwashauri vijana wenzangu ama wenye tunafanya kazi na wao pamoja hii kazi ya pikipiki, ya kwamba ni wakati wa siasa na kulingana na watu wengi wanaamini ya kwamba watu wa bodaboda ndio huwa wanatumiwa ili kuleta vugu, lakini ni vizuri sisi kama watu ambao tunafanya hizi kazi za pikipiki tusipende hata kidogo kuhusishwa na hizo biashara za kupiganishwa na kuleta uadui katika wakati huu wa uchaguzi. Mtizamo wangu kwa wahudumu wa tuktuk wenzangu kuhusiana na mambo ya amani ni kwamba amani ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hakuna venye tunaweza tukafanya kazi zetu bila kuwa na amani. Hakuna venye tunaweza tukaendeleza maisha yetu bila kuwa na amani. Mudumishe amani, tutumishe amani kabisa. Na tupendane kama sisi wa Kenya tunapendana. Hizi mambo ya kampeni tusianze kupigana sisi kwa sisi kwa ajili ya wanasiasa. Kulingana na wadau wa sekta uchukuzi hapa Malindi, wanadai kwamba iwapo viongozi wa kisiasa wataendeleza kampeni za chuki, basi huenda uchumi wa hapa katika kaunti ya Kilifi ukasambaratika kutokana na kile walichokitaja kama unategemea sana utalii katika eneo hili. Kwa msimu wa siasa, ningependa kutoa mwito kwa Wakenya wote ambao wapenda amani kwamba hasa maeneo ya pwani. Pwani tunategemea watalii, watalii wa kutoka nchi za nje na watalii wa kutoka ndani kwa ndani. Na watalii hawapendi kutembea maeneo ambayo hakuna ile amani ambayo inatakikana pale. Tungependa tudumishe amani. Zomolo Wanjeru, Ninga ya Citizen, County ya Kilifi.